Kando ya tetere chibu wa toa governor nebo county nebo wazingishu Jonathan B. Chelilem. Governor nebo Elgeyo Marakwet Wesley Rotich nega imuwe kwa testego kwa chiburtit kopotiga. Kukiri kwa leka imuwe kwa toro wajipo ishita muso wakna tita apkastari in kopotishit. Asikabit kwa testego kwa namtamele kwek chinyoro ichega te kusikia Jonathan B. Wesley Rotich. Kwa mwa kwa linyo alugora in kopotigo kwa suldain pa etap kia gige chibu wa kastari. Asikabit kwa iti magutige chibu kwa namtaka kwa itushik chibu lita ishaga apchigo. Chenyoro awa naptagora melekwege inoatani kukwa naptua uchumi nebo imoni. Mashamba yako umelima nusu ni mahindi ya kula. Pale ka nusu kengini unaweka ngombe ya kisasa. Ndiyo, wakati president sema ataweka pesa mfukoni, ataweka ATM mtoe, apana, atapanga your economic activities. Ndiyo mpate pesa mkononi. Gavana, pasi weka watu. Waziri tutatumia invite na gavana wetu waongee Marakwet wakulima wakuja waone na macho. Melin kile nyai bande kimwae gele ukweli kiwa mngini tukoret magu samani kingi batembaret agigirle nda blenderet kapisa kubiragwa nangudin igose ile nyoru lago kia gamitu wake agobindi sukul lakini rani tukomjene blenderet newendi kutkwe unege Limbaga bene ulewune gapti rojin golin agiteliling togomi kogilejike kimenye ginged bishe kyo tugul amusu ko sab korani kogisabeteta age menye barga agar peset kapisa age boishe binu na baksasa niki wala geswe ke batuga jamite ko geswe ke gunu jego the only biggest problem ko chi ne bako le jin Kungu ya kikipa nyalil. Ana kikuchup nyalil. Ikire jirani. Jirani yako is making 1 million shillings from coffee. 1 million shillings from coffee. Lakini wewe bado unaenda kupanga line kwa cereal kutafuta mbolea. Ya kuenda kupanda eka moja ya mahindi. Ya kupata 15 bucks times 3,000, 45,000. From 3 January, back at